Akaniambia mkifika Lunga muwe mmeomba maombi yenu ya mwisho na huyu mtoto. Mimi nasifikiria kitu. Napika ugali, natoka nje naanza kucheza na watoto Kalungu. Bado na wewe ni bibi ya mtu. Kufungua nistukia nimedugwa hii kisu. Ya mtu wako nyuma ya mlango. Nikaanguka, nikuona lamba ikatoka, kisu ikafunjika. Mimi nitasijaipata uzuri wa dunia. What's up everybody, my name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Today, kuna baridi lakini tuna survive. Tuko hapo Murang'a, tumekuja story. As well as know, we travel far and wide to get you the story. Wherever it leads us, we shall get the excuse my shrabi niko Kikuyuni, so lazima niangushe. The Mwangi in me is out here. Habari mama? Nzuri sana. Unaweza angalia tile kamera tuambie jina yako, pale tuko, umetoka wapi? Habari zenyu, nawasalimia asubuhi njema. Kwa majina naitwa Hana Wambui Mburu. Nilisaliwa Kericho County. Na nikalelewa na wazazi wangu kama watoto wale wengine. Lakini shule sikusoma. Niliingia shule inaitwa Leru Primary School. Na kio wa shule kukawa na mambo inatokea. Kasa pelekwa shule kama 3. Somo ikanishinda kabisa. Kakuja huko Murang'a padi ya Mudhivi kwa mayanko. Kanipeleka huko shule, pia huko hata sikusoma. Nilifika study tu. Then kutoka hapo nikaingia kwa kanisa ya Wakorino nikiwa na 12 years. Turudi kidogo tu. Umesema kuna mashida zilikuwa zinatokea. Mashida gani hizi? Sio ya padi ya pesa ama ya wazazi kukosa kunisomesha. Nilikuwa nafika shule baada nione blackboard ikiandikwa sikuwa naona maandishi. Nilikuwa naona watu wamejaa kwa blackboard, wamevaa nguo za white, ni kuimba tu wanaimba. Yaani wana dance nyimbo za kikusa kiroho. Hapo ndio nikawacha shule. Kawa nakaa kwa anko yangu. Hapo ndio nilifungia kilemba. Then 1985. Tukashikana na mama, alikuwa rafiki ya mama yangu kabla hajaenda huko pande ya Kericho. Alikuwa Mkurino. Murang'a sasa. Huyo ndio alifanya nifunge kilemba na nikajipata kwa Wakorino. Nikiwa na 14 years. Huko church kulikuja mtu akafunga kilemba. Then tukaendelea. Kifika 15 akaanza kusema ile mambo ya kusema Mungu amesema. Mungu amesema nini? Amesema huyo mzee alikuwa na 56 years nifunge kilemba. Wakati nilikuwa sasa kwa chache akakuja akafunga kilemba. Then alikuwa mlevi akikuja kufunga kilemba. Huyo mother akaenda kwa anko yangu. Akamwambia huyo Mungu amesema huyo ni mzee wangu. Kwa 56? Yaani nikiwa na 15 years. We? Nikuja nikaoleka. Na huyo mzee? 2 weeks. Then nitoka kwake nikarudi nyumbani kwa mama yangu. Ulitoka juu marriage ilikuwa mbaya? Mama uliona hapa uwezi? Sikuwa nimeelewa maana ya mama. Sikuwa nimeelewa mambo ya bibi na bwana. Mwenyewe ni mdogo 15. Imagine nilikuwa napika ugali, natoka nje naanza kucheza na watoto Kalungu. Bado na wewe ni bibi ya mtu. Then aludi kwetu ni siku moja
tukaenda kwa center ya kwao. Tukapatana na tulikuwa na msana wa dada wa ndugu yake. Although alikuwa mkubwa kidogo kuniliko. Tukapatana na vijana marika yetu sasa. Akaanza kuniuliza, sasa wewe nini ulitafuta huko? Kwa mzee. Kwa mzee. Kwani umetupa mbao aje? Bado nilikuwa tu mdogo. Nikamwambia wachaneni na maisha yangu. Tukapatana na ule mzee akikuja kuniangalia. Fika kwa nyumba akaanza matusi. Kaona sitavumilia. By the way ni Mungu tu juu nilikuwa nimeamua saa hiyo usiku yenye nilitoroka kwake. Nilikuwa nimeamua nimkatakate na panga. Umkate yeye juu ya matusi? Juu niliona ameniharibia wakati wangu na ameniharibia maisha yangu. Mpaka huyo mother kutoka hiyo wakati tujaiona na hata tuongelesha nangi. Na wazazi wako walikuwa anajua umeolewa na mzee? Si hata hao waliambiwa. Alikuwa aliwafukuza wakaenda mpaka kwa mother. Sasa vile nilitoka huko nikaenda nyumbani kwa mamangu. Mamangu akaniambia nilikukataza huku nisikia. Ulisema unafuata mambo ya Mungu. Mimi hapo nikatoka hapo. Nikakuja bado huku Murang'a mahali inaitwa Kahatia. Tulikuwa tunaenda kanisa huko. Tukapatana sana yenye tulikuwa youth kanisa. Kwanza nikaenda kwa pastor mwenye alikuwa ananilea. Nikamuelezea akaniambia sasa mimi hakuna kitu nitaweza fanya. Ndio kitu nilikataa na huyo mama yako huyo wa kanisa akaenda kutafuta baka kanisa ingine yenye mtafanyia harusi. Then kutoka hapo nikaingia nikasikana na msana mmoja alikuwa anafanya kazi Maligiti. Kaenda nikaingilia kazi ya kuuza hair fashion Maligiti. Hapo ndio tulipatana na baba watoto wangu. Tulikuwa tunakaa sisi tulikuwa tunakaa ya Lungaluga. Tukaanza maisha. Akaniambia tunaweza oana, nikamwambia sawa. Akaniambia na wewe uache kazi ya kwenda Maligiti. Nikamwambia ni sawa. Ukae tu kwa nyumba sasa? Alikuwa dereva. Nikamwambia sawa. Hapo wakati tulianza kukaa na yeye nilikuwa na mimba ya miezi 4. Malisa wiki 2 tukiwa na yeye akanichapa hiyo mimba ikatoka. Alikuchapia nini? Mimi sijui. Mimi hata ile vita yote nimechapwa siwezi kuambia nilikuwa na chapio nini. Kanichukua akanipeleka hosi Kenyatta, nikalazwa Kenyatta wiki 2. Aya. Ilikuwa vita ya mateke mangumi? Ya kwanza sikuwa najua kupiga ndulu. Kwa hivyo hata akinipigia ni vile katoto kanakimbianga kwa mama yake. Mama usinipige. Sasa unanipigia nini? Naona sasa hivyo ndio nilikuwa nafanya. Yeye alikuwa amenipiga. Kanipeleka hoshi, nikalazwa Kenyatta. Kaoshwa nikatoka na akaenda akaambia madhe. Nimechapa mtoto wenyewe na saa yako kwa ward. Madhe akamuuliza unamuuliza nini? Asema hata yeye ajui vita ilitoka wapi. Kuja akanichukua Kenyatta, tukaenda tukatoka hiyo nyumba, tukaenda nyumba nyingine ilikuwa karibu na mama yake. Ndio walikuwa wanakaa na Rombi. Kapata mimba ingine, nikazaa mtoto 91. Hiyo nilikuwa na kitu 18 years. Toka hapo tukakaa. Tunakosana. Mimi naenda natafuta zana ingine tunakaa nao. 93 nikapata mimba ya mtoto wa pili. Tunakozana, yani tunarudiana na vita iishi. Bado anakuchapa? Bado ananichapa. Kama ni usaidizi namuitisha hakuna. Saa zingine naenda kwa mama yake kukula na mtoto hivyo. Na bado una kazi juu alisema usifanye kazi.
93 wakati nilikuwa na mimba ya huyo mtoto ikiwa na miezi 8. Turudi nyuma kidogo. 92 wakati kulikuwa wakati ya siasa kama wakati huu. Kwa mama alikuwa anakuja kwangu na alikuwa muda mzito na alikuwa rafiki yangu hata nikiwa wakati tulipatana alikuwa msana na mimi sana. Akakuja akawa amepata mimba na inamsumbua. Kwa hivyo nilikuwa naenda kumsaidia kama rafiki yangu. Kaniambia ndio huyo mama na wewe sitaki urafiki yenu. Sasa bwanako. Sasa nilikuwa na time saa ile ya job nakimbia kwa huyo msana na mfanyia kazi narudi kwa nyumba. Mmoja akakuja mchana akapata siku akaenda. Kurudi alinidunga hii kisu. Juu hauko kwa nyumba. Alichukua tu kisu na akadunga. Tulikuwa tumekula sapa, saa tumekaa chini mimi na yeye na wako katoto. Sasa kuongea tunaongea. Mimi nilistukia ameniduga. Kamuuliza sasa ni nini? Hiyo siku alinidunga hata hakulala kwa nyumba, akatoka na akaenda. Na wewe kwenda hospitali? Ulikaa tu na hiyo damu kikumwagikia hapo? Nilipanguza damu, nikatafuta kitambaa, nikaita jirani, alimwagilia spirit, tukafunga, tukalala. Then tukaendelea, akaenda, akakaa siku 2, akakuja. Na sasa hiyo anakaa siku 2 kwa nyumba, sina chochote, siwezi toka, mguu ndio imefula. Na mtoto? Na mtoto niko naye. Mtoto alikuwa anaenda kwa shushu yake anakula. Then siku ya uchaguzi tukapatana naye kwa duka. Nizi kumuona lakini yeye aliniona mahali tulikuwa tunanunua vitu. Hapo kwa duka kuko mtu alikuwa amesimama. Na mimi sasa nilikuwa naitisha mafuta niende nikapike sapa. Mafuta hata nilimpata kwa nyumba. Vile nilimpata kwa nyumba alichukua hiyo mafuta akanimwagilia. Mafuta ile ya kupika? Hata lita 1. Kwenda kupiga kibiriti mzana katoto nako kaka fulisha kapoesha ikapoa. Sasa nyumba za lunga zilikuwa za mbao wakati huo. Ungepata nyumba ya mabati kama hii. Jirani akasikia mafuta inanuka. Akaniuliza, mama angalia nini mafuta imenuka hivyo? Mimi si na shida na kumwongelesha, nikulia tu nalia nikimuuliza sasa unanichomea nini? Nini nimekufanya? Sasa huyo jirani akaita baka dada yake, akakuja akafuja mlango na yeye akachomokea kwa mbao. Nikaka kabla hiyo mwaka ijaisha, mimi nikaona hakuna haja kukaa huko na huyo mtu ataniua. Siku moja nikitoka church, tulikuwa tunatoka church Kimbera. Nikampata pale Mashako. Nikiingia gari za kuenda Lunga. Akaniambia, mkifika Lunga muwe mmeomba maombi yenu ya mwisho na huyu mtoto. Mimi nasifikiria kitu. Nilikuwa nimekaa kwa dereva, akikuja kukaa hapa akaambiwa na dereva, hii kiti inabebanga watu 2 sio 3. Then kufika mahali inaitwa Sinai, mahali gari ilikuwa inapindukia, akatoa kisu. Mimi nikabebea mtoto hapo kwa dereva na nikamwekelea su. Ndio akakuja askari mwingine tulikuwa tunamuita Kamau. Akaambiwa na dereva, hebu zunguka hii pande, jua ile kitu huyu mtu anauliza huyu mama. Yule askari wakati alimpata na kisu walikuwa wanajuana. Alimuuliza, ndo angali renda gukua niki kana gutura njera, ndukue ugietha handu ha gukua ni kuraga. Sasa baada uende njera juu ya kuua, si uende njera ati umeimba, umeshikwa na kitu ya kuiba. Huyo askari akaniambia niende, nikaenda.
Kaniambia usifikirie umeokoka. Nikaenda kufika kwangu nikaona sitakaa kwangu juu alikuwa anajua nyumba atakuja. Nikaenda kwa dada yake. Sasa dada yake akaniambia tu utarudi kwa nyumba, lakini waambie majirani wawe wakisikia kama mnabishana wanatoka. Sasa kutoka kwenda kupiga kona nikamuona kama ameteremka akiwa amebeba taribo. Kabia dada yake, hii taribo nataka kuua mama, angalia akamuuliza amekufanya nini? Nataka tu kumuua. Naye mimi nikaingia, nyumba ilikuwa hapo, nikaingia. Naye dada yake akampembeleza wakaenda kwa madhe yake sasa. Sasa mimi nikaenda katoa kiremba na nikaenda Dodora. Nikaenda kutafuta kazi ya kufanya. Nikawaachia mtoto. Sasa huyo msana nikakaa akakuja akanitafuta. Vile alinitafuta tukarudiana. Tuodhiri nikapata mimba ya mtoto wa pili, angalau aliaga. Sasa vile alikutafuta mrudiane, alikwambia pole? Akaniambia sitarudi kuchapa tena. Mimi nikadhania juu sikuwa nategemea maisha ya kukaa peke yangu. Na nilikuwa nataka kujenga boma. Nikaona ni sawa, bado hata sijafikisha 23. Tukarudi, nikapata mimba. Huyo mtoto alikuwa huku kwa dada yake. Ule wa kwanza sasa. Tukakuja kuchukua mtoto. Tukapata skimu poa, tukampeleka hospitali Makandala. Katibia tukaambia kesho yake tumrudishe. Tukaenda nyumbani. Kaniambia, "Umesikia huyo mtoto ameambiwa akule mamboga na kunywa maji mingi." Nikamwambia kwa hivyo mchemshie maji, usimpatie maji baridi. Nikamwambia sawa. Akaenda. Kukuja alikuja usiku wa 8. Kio mlevi. Kapata nimepika ugali ya maziwa mala. Juu ndio nilikuwa napenda sana. Kaniambia ninapika ugali ya maziwa mala ndio nimuue. Mimi sikushughulika. Akaniamsha. Nikaanza kunipiga. Nikapata njia ya kutoroka, nikaenda kwa mama yake. Mama yake alikuwa bado anafanya kazi Maligiti. Na mbona alikuwa anataka kumuua? Hapendi mala ama ni tu mlezi? Sijui, hata wa leo sijawahi elewa. Kutoka hapo mama yake akaniambia hata nikikuacha huku atakupata tu. Kaniambia niende kwa mke mweza wa brother yake. Nikaenda. Haya akatoka akaenda kamwangalia, akampata wako huko na mtoto. Kamwambia ukiona mama angalia mwambie akuja tupeleke mtoto hosi. Nikaenda. Kulikuwa kitu 5:30 hapo 6. Kaenda. Nikaambia huyo bibi ya ndugu yake juu alikuwa najua sitaenda kulingana vile tulifungana usi. Na umpe hii pesa akuje na maziwa. Nikaenda nikasema ukiona akipeana pesa ya maziwa ana acha niende ninunue maziwa. Nikaenda nikanunua maziwa. Kutoka kwa duka kuenda kuingia kwa nyumba nikasukuma mlango. Kapata imewekwa kama msumali vile tulikuwa tunaweka, nikafungua. Kufungua nistukia nimedugwa hii kisu. Na mtu wako nyuma ya mlango. Nikaanguka, nikuona lamba ikatoka, kisu ikafunjika. Mwenyewe nienda kutoka nje akanishika, ndio afuruta ile kisu. Juu ilikuwa imefunjikia ndani. Akafuruta nikaanguka. By the way hiyo siku nilikuwa kufa. Juu nilianguka na nikajikonjolea. Akaanza kunipiga sana nikiwa hapo chini. Mzee mwenye alikuwa amekudunga. Mzee mwenye alikuwa ametukondosha nyumba akamwambia utapigana tena. Alikuwa rafiki yake bado alikuwa dereva. Kanichukua kanipeleka Kenyatta. Yeye bado. Wanako? Akachukua mtoto wake tukaenda mpaka Kenyatta. Ndio wakati hata kwa picha walipigwa na huyo mtoto. Tukarudi. Tukakaa Kenyatta, si kutimbiwa. Tukaambiwa tuende polisi, akaenda akasema huyu ni bibi yangu na nimempata na mwanaume asubuhi.
Tukakaa Kenyatta mpaka mwili kaanza kusikia uchungu. Sasa ni mgando imeisha. Sasa ninasikia uchungu. Wakaniambia watanishona. Nimwambia sitashona. Na sitatimbiwa. Kaenda kwa nyumba. Tukaingia kwa gari, akaanza kuniambia sijui hata mnasema nataka kushika huyu mtoto wangu, sijui nini. Nisi kumwongelesha. Tukarudi, tukaenda nyumbani, tukaenda kwa Madhi. Madhi akauliza ilifika hapo aje, akamwambia hata yeye hajui. Madhi akaniambia nilale huko kwake, nikalala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akakuja. Tukaenda kwa nyumba. Na mbona uko unataka kushona pale Kenyatta? Hata sikushona na sikutibiwa. Mbona hauko unataka? Siwezi sikia uchungu nikishona na uchungu imeisha kwa mwili. Kama walikuwa wanataka kunishona wangenishona ile wakati niko na uchungu na niko na mimba ya miezi 8. Mimi baba ya miezi 8 anakundunga kisu. Na vile mulienda kwa police station, uliandikisha ombi ama ulifanya nini? Yeye ndiye alienda. Kasema nimedunga mtu na ni bibi yangu, nimempata na mwanaume asubuhi. Mimi nafanyanga kazi ya transport. Na polisi hawakumshika? Nikapewa barua, kaambia enda basi umpeleke hospitali. Hiyo wakati najua askari wako na shufurika. Sio kama wakati huu. Tukaenda sasa, tukaingia kwa daktari akanipima. Hiyo daktari alikuwa anarusha hii kidole iko inafika mwisho. Kwa hiyo ni mahali nilikuwa nimedungwa. Tukarudi kwa nyumba. Tukakaa. Wakati nilipona iko imepona kabisa. Tena akakuja tukafurugana, akanifukuza. Nikaenda kwa mama yake, akaniambia kama ile siku nyingine nilikwambia uende mahali fulani ukuenda mimi sina mahali ya kuweka. Nikaenda kwa mama mwingine angalau alikufa. Huko ndio nilikaa mpaka nikapata mtoto. Wakati nilipata mtoto nikiwa na siku 3, akakuja kwa huyo mama. Huyo mama hakuwa. Akanichapa. Kaenda na nikajaza fibili desteria. Wakati alijua nimejaza fibili akakuja akauliza, hiyo fibili mmechukua ni ya mabati ama ni ya karatasi? Huyo mama akamwambia ulifanya vibaya kumchapa na akiona damu. Tukakaa mtoto akamaliza miezi 2 nikiwa kwa huyo mama. Akuja akalilia huyo mama akamwambia mimi nataka mama angalia arudi kwa boma na sitarudi kumchapa. Tukaanza maisha ya sasa nimeamua sasa tukae hivyo anataka tukae. Maisha ya kupigana. Tukakaa. Nikaona imesindi. 96 nikatoka kwake. Kaenda Ndodora. Tukasikana na madamu mwingine hata sasa ni rafiki yangu. Tukaanza kuuza compact. Wakati hiyo ni compact kukuwa na CD. Tukaanza kuuza compact mpaka 1997 tukarudiana tena. Na hii kurudiana. Imagine wajui kwetu. Wajui kwetu. Mama haja ikanyaga kwetu hata yeye mwenyewe ajui. Kwa hivyo uko umeolewa ile full. Ilikuwa tukuja tunapendana tukae. Haya, wakati tulirudiana 97 wakati ya El Nino tukakaa. Tulikaa most miezi 8 bila kunichapa. Ukajua amebadilika. Kaanza ile vita. Tukaendelea mpaka 98 mwezi wa 10 nilitoka huko na mibagu ya mtoto wa 3. Kaenda karudi town bado nauza compact, nikaona hiyo inifai. Nikaenda huko kafanya ikanienea. Kafanya ni bado sasa nimeshindwa na kufanya. Mimba imeanza kunisumbua. Sasa hapo ni mimi nilijirudisha. Unajisema sasa. Hapo ni mimi nilijirudisha. Nikarudi. Nikaona bado vita inaendelea. Nikiwa na miezi 7 nikatoroka nikaenda mahali naitwa Sinai. Nikapata mama mwingine alikuwa na kilabu yake. Tukaongea na yeye. Kaniambia na uchukue nguo zako ukuje. Sasa wakati nilienda nikakaa miezi 2 nikapata mtoto. Nikakaa bila akuje hapo, lakini marafiki yake walikuwa nakuja wanamwambia tunaona tu mama angalie. Alipata katoto. Nini kijana sawa.
akakuja, akaanza kukuja, anaongea na huyo mama. Mimi niko kwa nyumba, anaambia mama, anamuuliza mama angalia ako aje, ana shida na ako wapi? Alienda kwa mama yake. Sasa huyo mama alikuwa anamwambia hivyo. Mtoto akimaliza, huyo kijana akimaliza miezi 3, hapo ndio alikuja. Kanipata, akaniuliza mtoto uliita nani? Nikamwambia mtoto niliita baba yangu. Kaniambia uliona ukiita baba yangu nitatajirika sana ama wewe utatajirika sana. Mimi sikumrudishia, nikamwambia mimi mambo ya vita nimechoka, na punda ikichoka inawekanga mizigo chini. Kwa hivyo mimi nimechoka. Akaenda, akawacha kama ameniambia nifikirie mara 2. Akaenda. Baada ya siku 3 ndio alikufa. Kufa kwake mimi nilisikia risasi nikiwa kwa nyumba, nikitayarisha mtoto ndio nimuoshe saa 7. Nikashindwa, kuko vijana walikuwa nakuja kunywa hapo kwa huyo mama. Nikashindwa kwani hao vijana ndio wameenda kuchapua mchana ama nini. Nikasema acha niende. Nikawacha mtoto wangu kwa nyumba kilala, nikaenda nikapata ni yeye. Nikakuulizanga, nikaambiwa alikuwa dereva na ile gari alikuwa na ilikuwa na wakora, lakini yeye ndiye aliwacha kwa gari. Kwa hivyo alikuwa anabeba wakora na hakuwa anajua. Toka hapo nikakuja mazishi, watu wakanikataa. Jua wakujui ama walikuwa wananijua wote, hakuna mwenye hakuwa ananijua kwa kutoka ule mkubwa mpaka ule mdogo. Kaza maisha yangu hapo, nikachukua mtoto wangu mkubwa nikapeleka kwa unko yangu juu sikuwa na makao. Wakati alikufa sasa nyumba yangu na ule mama naye akagojeka, akaaga. Sasa unaona watu hao wakakuja wakachukua vitu yake. Sasa nikaanza maisha ya kuhangaika, nilikuwa natafuta nyumba yenye iko vacancy na lala huko. Nikalea watoto wangu sana, nikakuja nikajipata nimekomboa nyumba na nimeanza kazi ya huka tena town. Nikamwendea nikamuingisha shule Nairobi tu. 2 mama yangu akawa mgonjwa. Nikaenda nyumbani nikamwachia dada yangu mtoto. Huyo dada yangu alichukua mtoto wangu akapeleka mtoto shule ya once. Dada yako damu? Vile alimpeleka, vile mama yangu alianga, nikarudi Nairobi. Sana akakuja akaniambia ile mambo anapitia huko shule Kayole. Kamwambia ngojea nijipange ukuje nikupeleke shule. Vile alikuja kumpeleka shule, alienda miaka 2. Kutoka hapo akiwa na 12 akaingia mambo ya street girl. Amekaa huko 17 years. Aiyo kuna watoto 3 ako ndani. Jana naye akaingia shule, kasoma mpaka 8. Kaingia mambo ya ulevi ya dawa, bangi. Nilifika hapo mpaka mahali sasa niko. Kijana wako ndio namba 2. Na namba 3 ni msichana? Aliaga. Aliaga aje? Aligojeka brokolimuni akiwa na miaka 7. Ni mwaka gani? Kulikuwa 90. Takuwa na 7, alikuwa na 97. Sasa hizi ni watoto 2. Mmoja umesema aliingia kwa street girl. Ndio ako ndani sasa. Alieka ndani kwa nini? Nisikia alishikwa na bagi na sanga. Uko kwa street. Na mbona alikuwa kwa street? Hakukaa na wewe? Mimi siwezi kuambia. Ndio sio mara moja ama 2 nimemwendea huko. Na watoto wake wako wapi? Saa hii mmoja alienda, baba yake alikuja akamchukua yule mdogo. Huyo mwingine mahali alikuwa shule kukasemekana hawezi toka juu ako 6. Sasa niko na wa pili. Ndio unalea wewe sasa? Hata sijakaa naye sana.
Niko sasa hii ni mwezi wa pili. Na sani yako umesema ameingililia your son? Ameingilia dawa. Na unajua pale yuko? Nesa patikana area za Dodoma, Makayole. Na umemtafuta kumwambia kuja kae na wewe acha hizo mambo na atake? Aniambia hawezi. Aliniambia pengine nitafute vile atapata dawa za kumchange juu hawezi kaa bila kutumia hizo vitu. Na sasa pale uko hapa. Hapa ni kwako? Unakaa kwa nani? Shinda ndio imenisukuma nikafika mpaka huko. Hapo nani alikusaidia kukaa hapa? Hapa ndio kulikuwa kwa kina huyo mzee. Sasa vile nilikosa otherwise kaona nikuja huko. Watu wake wako huko? Aliaga, si akaaga. Brother akaaga, wamebaki wawili. Lakini wakusumbui hapo, unaweza kaa kwa sawa. Hapa wakusumbui? Anisumbui lakini siko sawa. Nataka kurudi Nairobi. Kiona baba isina rudi. Juu ya kijana tuligana jana. Kaniambia aliona mtu wa kumuigiza mati kwa Mathare. Lakini bado kama shakula ije akukula uwe nafanya rudi mahali alikuwa. Uliongea na kijana wako? Acha akasema? Akaniambia aliona mtu wa kumuigiza mati. Ndio kunywe hizo dawa aliduce senye alikuwa anatumia za kulevya. Lakini vile alipata huyo mtu kwa kukaa ni shida, kwa kukula ni shida. Na hawezi kukuja huku. Juu wakati aliingia hiyo mati, aliuliza kama huku kuko na rehab ya mati, akaambiwa hakuna. Na dada yako unaongeanga naye? Mtu ananisikianga kwetu, tumezaliwa tukiwa 14, lakini wa tatu ameaga. Ule dada mwenye alipeleka mtoto wako kwa orphanage, na wewe pia umeongeanga naye? Tuongeanga naye juu kwa sasa wakati kwa sikuambia wakati nilitoka kwa ule mzee alirudi huko. Mzee mgani? Ule 56. Na hata wakati nilikuja kudungwa kisu na baba Gale, walikuwa wamelala na kilabu wakikunywa. Kwa hivyo simpeangi mashinda yangu. Juu naonaga kama ni kunichekelea, anichekelea. Unasema ule mzee wa 56, dada yako alienda akakuwa sasa na yeye, wakakuwa pamoja? Alitolewa huko na niko yangu. Hiyo ni mengi. Ni mengi umepitia kweli. Sasa saizi hana pale Tuko. Unaweza taka watu kwa kusaidia aje? Mimi kawaza ni kipata mtu wa kunishikia watoto wote wawili wapelekwa ni hapo. Naweza furahia sana. Juu kama huyo msana alipata na kijana tu kwa street hadi wamesana watoto watatu.
kwa street. Mwezi wa pili ni kama hata yeye anatumia madawa juu wangi mambo yake. Mwezi wa pili tarehe 27 huyo mwaka huu alinipigia simu saa 6 nikiwa tu hapa. Saa 6 usiku ama mchana? Usiku. Aniambia ameduga bwana yake na kisu. Na bwana yake akalazwa Kiambu, nikaenda kumuona. Sasa kutoka hapo bwana yake wakati alipona akamwacha. Kwa nadhania ndiye aliingilia mambo ya changa na bangi. Naona na Kenya nalilia mpaka watoto wake. Juu naona sasa watoto ni kukua na kuwa. Na akileona hiyo maisha si wataka kama hao tu. Sasa hapo ndio niko. Amefungwa miaka 17. Miaka 17 ndio amekaa street. Amefungwa miezi 6 ama faini ya 50. Miezi 6. Okay. Na miezi zake bado 6 hajaisha. Amebakisha miezi ngapi amalize? Alikuwa si amefungwa sijui tarehe 4 mwezi last month. Kwa hivyo kuna muda kidogo. Hakuna mwezi mmoja. Na unasema uko na mtoto mmoja wake. Huyo mwingine ameenda na babake. Na ule mwenye alidunga kisu ako wapi? Huyo ni bwana yake huyo. Sasa mwenye ako na mtoto wa kwanza. Kale kadogo. Kale kadogo. Wewe ndio uko na wa kwanza. Na wa pili. Kuna watatu. Kuna watoto watatu. Okay, kwa hivyo ya kwanza umesema kama wanaweza pata usaidizi watoto wasaidiwe in terms of wasaidiwe na hiyo drug problem. Ya pili. Mimi nataka mtu anaweza simama na mimi hata kama ni job, kama ni ya kukaa hivyo. Na kazi ikiwa hata Nairobi utaenda. Tunaomba yote itakuwa sawa. Yote inawezekana kwa Mungu. Mungu ni kubwa bado. Hata na shida ikiwa tunasemanga bado Mungu anatuona. Halali. Najua umepitia mengi na saa zingine unaweza kaa chini unafikiria ni maisha gani sasa. Mimi hata sijaipata uzuri wa dunia. Kuna haja kudanganya hata kwa siku nilinunua dawa nikunywe 219 kwa gilasi, hiyo gilasi ndio ilikufa, ilifunjika 2019. Hivyo kuna siku inafikanga unasikia uweza ni naimaisha tena. Lakini usigive hapana. Shida zinakujanga na zinaisha. Ndio inaisha lakini takwambia tu kwa kweli ana Mungu ni mkubwa. Ni ukweli ndio shida zinakujanga saa zingine unaona it's too much, lakini nakwambia tu nakuja hapa maybe with a message of hope. Yote itakuwa sawa. Sasa umeongea watu watasikia story yako na watakusaidia vilivyo. Unajua unaona si tu haujitaki pia wewe unatakia pia watoto wako na watoto wako. Mungu itakuwa sawa. Naomba yote tu itakuwa sawa. Na pia wewe unaona uko na nguvu. Tumekuja hapa tumecheka kidogo. Tumecheka hata najua ukiwa na shida bado naona uko na furaha mahali hapa. Mungu tu. Tutaendelea tu kumuomba na tutaendelea kuomba atatusaidia. Tutashikana na tutasimama na vile tutaweza, na hata watu wa Tuko wanakwanga watu wazuri. Wakiona mtu ako na shida hataki mtu aangamie na shida yake. Kwa hiyo yote itakuwa sawa. Labda tunaweza angalia kamera tuambie kama tunataka watu anataka kupata watakupata aje. 0702 56 57 36. Ndio tutana 0702 56 57 36. Sawa. Tunashukuru sana. Kama kuna kitu unataka kuongezea kabla tumalizie. Mimi nikiona mtu wa kusimama na mimi nitafurahi sana, nitashukuru Mungu. Hii maisha tu yako. Na ujue nyumbani uko kilicho siwezi enda.
Najua kulichoma 207 tu ajarudi kabisa. Sasa na mama aliaga. Baba yako Yako Murang'a. Wako Murang'a. Mahali sijui. Haujui pale. Unapa nani anakusaidia kwa chakula? Saa zingine napata kibarua naenda. Mama saa zingine wanakuja wananibaia unga. Ifo, lakini hata hapa sijakaa sana. Nimekaa kwa muda. Hata hii nyumba ilikuwa ya madhe. Sasa mama ya bwana wako ule aliaga. Sijali Hana. Nakuwa ahidi Mungu ni mkubwa na mazuri yatatendeka. Na utanipigia simu na tutasema kweli Mungu ni mkubwa. Nashukuru sana umetukaribisha hapa kwako. Na nashukuru pia umepata ile nguvu ya open up na kusema story yako. Nimeshukuru vile mlinitafuta. Mmefanya bidii ya kunitafuta na mkanipata. Na nikawakaribisha. Sasa shukrani kwenu na kwa Mungu. Asante sana. Sasa tuelekee. Nashukuru sana. Karibuni. Asante. You have heard the story of Hannah. A lot has happened in her life. A lot has happened since the time she knew she was a girl. And now she's in a space where she's wondering, what more does life have to offer her? But as Tuko, we always assure you, the end is not here and it's not near. And so with your help, we'll be able to help Hannah, not only herself, but also her children and her children's children. And that's a whole generation that we have come through for. So if any way you can be able to help Hannah, reach out to her. If you can even just call her to encourage her, because she feels like too much is going on in her life. If you have that small token, you can give it to her. If you have that business, as you've heard, she's someone who's been working hard ever since. You can come through for her. And you'll be of a great blessing, not only to her, but to the whole of the generation that is following after her. Drug is a problem that many people are going through. So if there's a way that you can come through for her also in that way, if you can help take the children to rehab, help them understand that the way is not drugs, but the way is also, there's more to life. Because also then they're feeling discouraged, and that's why they're leaning onto other things. But yeah, that has been Hannah's story. And I want to thank you very, very much for being with us throughout this whole Tuko Talks. And we always appreciate your help as your family and as our family. We appreciate your help, and we always want to thank you so, so much for being with us. From now, we'll say asante sana and see you in the next episode of Tuko Talks. I have been your host, Lilia. Until next time, enjoy your time.